Wanamuke muna nini mnaturoga au nini? Ukitaka ujue kwamba wanaume wanakufaka wengi sana kuliko wanawake, angalia mzee Kulola amekufa, mke haiko. Rais Moi wa Kenya amekufa, mke amebaki. Rais wetu Magufuli hayupo, mke yupo. Nyerere amekufa, mke yupo. Baba yangu akiwa amekufa, mke yupo. Aliyenibatiza amekufa, mke yupo. Mugabe amekufa, mke iko. Mandela amekufa, mke iko. Mobutu amekufa, mke iko. Kabila amekufa. Wanamuke muna nini mnaturoga au nini? Wacha niwaambie wanawake mko hapa, tena mnisikilize. Saidia mume wako kuishi maisha marefu. Maisha wanaume wengi yako hatarini. Wako hatarini wanaume wengi wenye kizazi hiki. Usione tunapiga masuti hivi. Wengine walitoka wakupigiwa hata pasi, walitumia pasi hii. Yule yule mwanaume ndiye anawaza mtalipaje nyumba. Yule yule mwanaume ndiye anawaza watoto watasomaje. Yule ndiye anawaza utaendaje saluni. Ukizaa mtoto atatokaje maternity. Yule yule mwanaume ndiye anapigwa vita. Anaenda kazini mshahara amekatwa. Akirudi badala abembelezo na kupigwa masaji anatukanwa. Atakufa utabaki peke yako.